kuanguka kwa mti mashiki. Mba nyonyole neve ya tukula. Kati. Nari nyimba nyimba za fake famaika. Kuwa natani kama imega nyimba za fake famaika kati. Inawe nagenda na nyimba kone fake famaika kati. Fake famaika na tugamba. Mbunu. Tufune namba ya wambule. Kati tuja agenda nge machinde wambule atusange ya tutuale wa fake famaika. Na yuguli wetu agenda nga yu. Yetu sabanga sente mulete sente tukole chino mulete sente tukole chino. Kati ya te wetu wala vanga buli wetu genda ya tusaba sente taina cha ya tukulera. Kati fejo wetu wala vanga netu muvako buvi. Netu muvako. Kati ya te alo manager wa ya jira netu nande tenu. Kati ya te unakuwa ya luyumba luange lumune rukwa taiti. Kati ya ta dani soku janga binta bula nange gajanga atelu liya lita ina cha kula chukula. Wangu ni mwenye nyoka, wangu ni mwenye mshono.